present the facts. Na ule mtu amedhulumiwa hapa, leteni hizo facts. We are going to shut down this place and we are going to sack all these doctors and we are going to import doctors from Tanzania. Na tutawaleta kama hawajali maisha ya watu hapa, let them go home. Bwana wanadhani hiyo ofisi na lazima walipo hiyo ofisi. Lazima walipo hiyo ofisi. Wao malipa kodi, mtu analipa 7 million shillings aende medical school hapa, alafu anaua mtoto wake. Alafu unanyamaza ati oh, tunaogopa. Unaogopa nini? Hiyo ni haki yako. I want justification of all the deaths in Nairobi, Kenyatta National Hospital here. Kenyatta is the name of our founding father, wale alipigania uhuru ya Kenya. Alipigania uhuru ya Kenya. Alafu unakuja unaua watoto wa Kenyatta hapa. Hata Moi hapo anaua watoto kama hiyo. Hata Trump alisikia Asada aliua watu huko akapiga hawa watu. Sio? Yes. Siri alipiga hao bomu. Alafu hao wanaua watoto hapo, tunanyamaza, tunapiga hao bomu. Ha? Ati tukue mpole. So walikuwa strike 100 days. Let me tell you, hawa watu hata wakiwa strike, wasikuwa kwa strike wanaua watu hapo. That's the fact of life. We want performance contract. Daktari huyo anatibu watu, tunafaa kujua ametibu watu wangapi na ameua watu wangapi. Yes. Kuna watu wanaibiwa mitihani, watu wote before you remove me. Alafu hao watu wahudumiwe. Ati wanaenda kunyakaa kwa makliniki zako huo, alafu ati wanataka uhuru alipe pesa. Uhuru asilipe hiyo pesa. No. We are not going to accept that. Watu wanakufa hapa Kenyatta kiujinga. Alafu wanakufa hapa TV, mimi ama security threat. No, what for me you could have and I will say it in front of the house. Now you want to remove me? Who knows to 12 hours? What? Wait. Ulivyoingia hapa saa ngapi? Saa kumi. Wewe anapiga simu saa hii. Mbona ukupiga simu saa kumi? No. Hawa watu waliua mtoto wangu hapa. Wajinga hawa. Waliua mtoto wangu hapa wajinga. Ati casual. Ati the biggest whatever it is. You are a disgrace to the medical profession here. Hata ujui bakteria ni nini na unapiga simu. Hata hiyo simu unasika iko na bakteria mingi kwa bakteria. We are not going to accept it. Yes. Yes. Hawa madaktari si wamepotea saa hii. Walikuwa wapi? Wakiwepo kwa street huko wanapiga firimbi. Firimbi kwani hao ndio wamereferiwa Gor Mahia? Mjinga kabisa. Let me tell you, by the way. Let me tell you. Wakitaka kugoma waende. Waende. Waende kabisa. Uhuru Kenyatta is very right. Wakitaka kugoma waende. Tutapata madaktari wengine. What do you think they are? These are very junior nurses here. We are not going to accept that. We must get sanity in this Kenyatta National Hospital. Na kama unadhani matibabu ni serikali, pigia watu. Pigia watu simu. Ati unatembea hapo sijui mijinga kabisa. Wametoroka moja toroka. Si wametoroka?
Saudi ya maenchi ni sisi. And they cannot challenge me here.